kupiga wanaume. Alafu wapea defense tactic. Ile kali. Haya. Tunataka sasa. Kama mimi nimeremewa sasa. Hebu fanye hivi. Naona mkono ikikaa hivi. Hivi kwanza. Hivi. Fanya hivi. Alafu fanya hivi. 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 Fanya hivi. Sasa mimi nitafanya. Rudi hivi. Mwanamke kama anataka kuoga kofi. Sema for example akileta hivi. Bila wewe unapangua hivi. Hebu hebu leta leta ngumi, leta ngumi. Leta ngumi, leta ngumi. Okay. Kuja. Hivo. Hivo sasa. Bas, bas, bas. Hapo tunao ndani mali. Haya. Wewe unafanya hivyo. Sasa ni sisi. Ni sisi kwanza ndio kuleta mtini. Tano tano. Okay, nataka kuoga mikono. Hii haya. 1 2 3. Ai, waje waje hiyo. Waje hiyo. Wewe wewe. Haya. Waje sasa. Vidole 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 hivi mkono. Haya. Hivi. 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 Timi. Hivi. 1 2 Hivi. Hivi. Wewe. Hivi. Kwa chini. Hivi. Hivi. Twende juu. Chini wewe. Unanimaliza hivyo. Wewe mko mwana. Wewe unanimaliza. Hivi. Sasa. Amuka. Ukiendelea hivi, unaona mkiendelea kufanya mazoezi hivyo, utakuja kuwa wazuri. Kumbai. Ai, wewe la hata mtu haisi ni wewe. Unabeba mtu hivi. Hivi. Nakumbuka na hivi. Safari. Ngoja hivi. Okay. Hapo ndani. Ai, unaona mimi nimekushika. Ai, waje waje tuone tufunze. Kuja. Kuja chini niona kama mnaweza. Ninyi wao. Kuja. Unajua mbaya kwa kwa. Ni ama tu hivyo. Sio hiyo. Haya. Huyu huyo. Aya, don't. Aya, lazima nimepata hapa ripoti. Twende huko chini ni figa. Endelea. Tutagonga watu. Sawa, sawa, sawa.